na nyinyi mnaingojea pande hii, si ni kweli? Na pia niseme vile mlichagua Basil na ni kijana mdogo, mkamwaminia constituency mzima, hiyo ni kupromote uongozi wa vijana wetu Kenya hii, kwa sababu hawa vijana ndio viongozi wa kesho, si ni kweli? Nilikuwa naambia rafiki yangu mwingine, mwaka wa 1997 ndio rais wa Jamhuri ya Kenya William Ruto alikuwa mbunge wa Eldoret North mara ya kwanza, si ni kweli? Hiyo ndio siku mimi mwenyewe na Ndende Nyoro na wengine hapa kina babu tulikuwa class 6, Ruto akiwa MP 1997, sisi tuko class 6. Sisi ndio wabunge siku ya leo, wabunge wa William Ruto kwa bunge yake ya siku ya leo. Wale watoto wako class 6 saa hii ndio watakuwa wabunge wa hapa Yata, wa Kiharu, wa Gatundu na wale wengine. Si ni kweli? Kwa hivyo kila mtu ambaye anasema vijana hawafai kujifunza na kutembea Kenya hii, wajue hawa vijana ndio viongozi wa kesho. Kwa sababu kama saa hii hapa kwetu Nairobi, tunagojea kuweka Babu Owino kuwa governor wa Nairobi. Tukue na governor kwanza kijana. Sini vizuri? Lakini lazima ajifunze kutembea na kujua vijiji saa hii. Sini ukweli? Na hiyo ingine tumesema ni kitu rahisi tu. Hakuna